nimekuwa kama mchu wangu sana. Muda kaniambia Raila akaibiwa. Akaibiwa nini? Akaibiwa nini? Kaniambia hapa Raila. Kila siku akaibiwa, akaibiwa. Akishindwa ameibiwa. Mimi sipendi utani bana. Mimi kama Raila nataka kiti ndio hicharudi nyumbani bana. Jesus is Lord. Kwani Raila mtoto mdogo kama mtu mkubwa. Mimi nimeshikwa na wazimu, sipendi mchezo. Raila rudi Bondo. Arudi Bondo. Nataka hasila bana. Maisha ni maisha, maisha mbaya kama Raila ametuchoja. Nimechoka na Raila. Rudi nyumbani. Rudi Bondo.